Mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA inawatangazia wananchi wote kuwa fomu za maombi ya mafunzo ya ufundi stadi ya mwaka mmoja hadi miaka mitatu katika vyuo vya VETA kwa mwaka 2022 zimeanza kutolewa. Fomu zinapatikana katika vyuo vyote vya VETA nchini na kwenye tovuti ya VETA www.veta.go.tz kuanzia tarehe 2 Agosti hadi 15 Septemba 2021. Karibu ujiunge na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa mawasiliano barua pepe info@veta.go.tz, simu 0755 267 489. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi mkuu mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA. Mahushi TV.